kahawa, majani chai na maziwa. Mambo ngapi? Mimi naanza hiyo kazi sasa January. January hii. Nie ndiga koma na dikaiganira ginya murimi wa machani na wakahua na wairia agekira thithino yake muhuko ariyagireyo nete yagireyo. Kuna ukora mingi sana ilifanywa mambo ya majani chai na kahawa na ile watu ya serikali ambayo imeondoka. Na iko kazi yenu senator wa home ya kahawa, muunganishe ikue pamoja na majani chai. Tusukume majani chai na kahawa at the same time because it's the same issue. Tafadhali tunaanzia maneno ya kahawa na majani chai na maziwa, and this is the reason we shall succeed. Why it has not been possible to deal with cartels ambaye wanaibia wakulima ya chai na kahawa na maziwa ni kwa sababu wale wamekuwa hizo serikali walikuwa interested parties wanafanya hiyo biashara ya kahawa na majani chai na maziwa. Gotire hede nugu igrashiri shira wa mutito ukoro wake hoto ate nugu shiryo ka mete itini no shetekere igetekera. Why will succeed in coffee reforms, tea reforms and milk reforms for the benefit of the farmer? It's the simple reason that Rigathi Gachagua and William Ruto are not conflicted. We have no interest in the coffee subsector, in the tea subsector, in the milk subsector. Kwa hivyo makatele yote na mabroka tutafukuza asubuhi na mapema, wawache kula pesa ya wakulima. Na mimi mwenyewe nitaanzana na hiyo watu January. Na ni majuhi January yeno. Aduwalea mtu ule mwuri ya kabesa chia kahoa, tuli ya neme, na siya machani chai, na iria, nedroka kwa janyana yue January. Mtu ingetura mwuri ya kathithino ya mudhini miaka yothe, na ke mudhini wira wake noko ruta wira, andu manatu wa machani goko, ni maru wadida arthritis. Ni horo ama? Magasho kathithiri utathiraga. Are huwaishi akari hathiri. Ningi ya koo yonge thiri utathiraga. Kahida ka murimi wa chai na kahoa na waidi ya utaideka. Ne kahida kaka kawiri ya muruto na Rigathi wa Gachagua. No horoshi onge tuweka ni ukule mera hadu kaha hotekeka. Gaka niku kahida kata tuko hota. Na nengu kaja na wali nengu kuja shati. Nengu kuja shati. Nengu kwa nagoje. Yeni. So tuliri. Tuonge tuweka tuwezikari ya dhaa shigana. Muna hatu dhuli na Ruto na kura nyingi na wedo. Mukiriga gili yo mudo ke mukauga muti kweda mukweda haya. Tuchoke tutuweki ate idhuya nurema mure yaga. Hali ama muhinya gili yate ni idhuya tulesha ilaka nao. Tukinyuaga nao chai. Aduwashi yo mare yaga mure mi. Masharia yo go wako ruta. Kwe ila wakasino na umadhiko umaga wata kamari. Kati uo. Hile kutiri ila wakasino. No magule kuwaresi ya mahiga, makeja mahiga. No didi no ya muremi, matigana na yo. Muremi ni areko, ariekidu yake na didi no yake. Muremi wa Kenya ni ahinyiri hiyo miaka na miaka na miaka. Na kamodushu no ginyo kinye mwisho. Kwa huo, tukihurukia jabeno hitu, family, tuwa poleni sana, nitukumulidika na mahoa ini, na maitura dila kulide doka mwishie na shia na shia ku. Mugitire gitio kia muthuri uyu athie na ritwa riega muno mureke ritwa riri ria muthuri uri ture ahetu gitio ni andu a Kenya ni wira wega arutite Kenya na agathomithia ciana ciake mugitire gitio kia muthuri uyu no ra ndirakwirire maitu kungikorwo gweka undu murenda thirikari ino ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua mirango yakwa ni mihingure mujire ura mukwenda ndimunyitirire tondu muthuri uyu nitukwenda family yake ikare wega. Todo ni mudhuri wa gitio na ni atuikite wega na ni atukenetie kwa uona macio maingi ndenda kumwendithiria Christmas njega. Merry Christmas.